Susa mavitu kijana. Anasema amewekewa na jaona hii kitu miezi nane. Sasa ameona mani. Sasa na ule anasema aje ati ameona ati alikuwa anaguza. Alikuwa anaguza. Ati anaguza tu atiwika simama. Ameingiza ndani. Ati yako na stoking. Ndio naambia ingekuwa mimi stoking ingeraruka. Ameingiza stoking ilikuwa chini. Unasikia ingeraruka. Unaona? Ni stoking ilikuwa lakini ni kama alikuwa ameelewa. Walielewana story nyiko. Ona. Stoking ilikuwa chini hivi. Mimi ndio nimemvalisha chini. Dress imeno ameingiza. Hizi yeye amefunga saa kitu ilikuwa ndani. Dani ndani. Mpaka anazungushiwa. Alafu hujashusha, alafu hujamwaga. Unaona anazungushiwa. Umecheza game nusu. Alamba mgongo. Mchezo ni 90 bro, mchezo ni 90. Hapana, hajakukatia, unasikia amekukatia, hajakukatia. Mchezo wako ndio mbaya. Mchezo wako ndio mbaya, mchezo ni 90, wewe umeenda mchezo 10 minutes. Wewe umeniinua juu. Kwa sababu unasikia vizuri peke yako aje. Tusikie vizuri wote.